pale msalabani Yesu wapo wanaosema kwamba Yesu alizungumzia maneno saba pale. Wengine udai hapana ya kwa maneno saba. Yalikuwa maneno nane. Sasa hayo nitakuachia wewe pia mtazamaji uchunguze ni mangapi ambayo Yesu aliyasema. Hatutaki kwenda huko sana. Lakini tunazungumzia ile neno imekwisha. Yes. So na ile neno imekwisha pia katika ile lugha kongwa Biblia kiunani inaitwa Tetelestai. Neno tetelestai manake imekwisha. Ambalo hilo neno tetelestai lilikuwa na maana yake. Wayunani walikuwa na namna walivyolitumia hilo neno tetelestai. Walilitumia hilo neno tetelestai. Neno tetelestai lilikuwa ni neno lililotumika katika michezo ya mieleka. Ndio. Pale wapambanaji wanapokuwa wanapigana ulingoni, mmoja akishinda, yule aliyeshindwa anatoka mwingine anakuja anapambana na yule anayeshinda. Kama vile wapiganaji wa ngumi. Kama vile wapiganaji wa ngumi. Ndio. Mwingine akishindwa tena anakuja mwingine anapambana. Sasa wote wakishamalizika yule mshindi, yule mwamuzi sasa referee alikuwa anakuja na kusimama pale na kuchukua mkono wa yule aliyeshinda na kuinua juu na kusema tetelestai, yani imekwisha. Kwa lugha nyingine neno imekwisha ni lugha ya ushindi. Yesu alipotumia hili neno imekwisha pale msalabani alitaka kudhihirisha kwamba mapambano, vita aliyopigania, aliyopigana anashinda. Unaona? Ameshinda. Sawa. Unaona? Ameshinda. Yes. Tetelestai. Lakini pia neno tetelestai, neno imekwisha, ni lugha ambayo iliweza kutumika katika kwa Wayunani kwa maana ya wachoraji. Ndio. Mchoraji, mtu akiwa na haja ya kuchorewa kitu, alikuwa akienda kwa wataalamu wa kuchora. Wayunani walikuwa sana wa teknisi wa fundi wa kuchora. Yule anayehitaji kitu alikuwa anamuelezea yule mtaalamu, napenda hii desse, huu mchoro uwe hivi, uwe hivi, uwe hivi, uwe hivi. Yule mtaalamu ndo anachukua yale maelezo kichwani, yeye anayatengeneza alafu anakuja kuweka katika uhalisia. Akishamaliza kuchora yale mawazo aliyoambiwa, yule mwenye dese, mwenye alileta ule mzigo, alikuja kwa yule mtaalamu. Baada ya kuona hivi, yule mtaalamu, yule aliyechorewa, alisema umemaliza, imekwisha. Yani kazi imekamilika. Kwa lugha nyingine pia Yesu alikamilisha. Yes. Yesu alipotumia lile neno imekwisha pale msalabani, ilikuwa na maana kwamba yale yote yaliyotabiriwa toka katika agano la kale kuhusu kifo chake, kuhusu ukombozi pale msalabani yamekamilika. Yamekamilika kabisa. Na hayo yakiwemo pia masuala ya kuja kutukomboa sisi wanadamu pale msalabani, ukombozi umekwisha. Umekamilika. Bwana yetu asifiwe. Amen. Sasa wewe